Allow me to say, niruhusu kusema, there are tough weather patterns. Kuna hali mbaya za hali ya anga katika mwaka 2024. Very, very challenging tough weather patterns. Ambao zitakuwa za changamoto zaidi hali za anga. We will see earthquakes. Tutaona mtikisiko wa ardhi. Tough hard winters. Na hata hali ngumu zaidi ya wakati wa baridi. Then we will also see bushfires. Tutaona mioto ya misituni. We will also see unusual heat waves. Tutaona pia joto kali zaidi. But as I remember on 31st night. Napokumbuka 30 usiku wa 31. I saw a very interesting picture. Nikaona taswira ya kupendeza. That the three oceans. Kwamba zile bahari tatu. The water started rising up like bubbling from the middle of the oceans. Maji yakaanza kuinuka kama kutoka pale katikati ya bahari. The water started rising up. Maji yakaanza kuinuka juu. And I started looking and I'm like, oh wow, where is the water going? Nikaanza kuangalia nikashangaa, je, maji yenda wapi? That is an issue of prayer. Hilo ni jambo la maombi. The water rising to unnecessary damaging levels. Maji yakiinuka katika viwango vya uharibifu. So it's going to be a bit tough. Kwa hivyo itakuwa. I know every one of us, we had a dream of a seafront house. No, maybe you need to pray before you. Kama ulikuwa na ndoto ya kuwa na nyumba pale katika pwani, ukapata kuwaza tena.